Naam Sheikh. Ah, kama unavyojua bana mjumbe wa uwavu. Ndio ndio. Nimeleta barua. Kijana kaona ndama hapa. Akaona si mbaya akawa amtume mshenga meno mimi. Sawa sawa. Kwa jinsi hii barua inavyoonekana. Yaani inaonyesha moja kwa moja nini kinaendelea. Ndio. Sasa mimi na familia yangu tutakaa, tutajadili. Tutapata majibu. Basi haina shida. Lakini hatuwezi kukupa jibu hadi tujiridhishe kwanza huko ndani kuna kitu gani. Nashukuru sana. Acha nitoke. Karibu sana. Asante. Tegemea majibu mazuri. Nashukuru sana. Karibu sana siku nyingine shehe. Inshallah. Ndiki msamaha. Mwingine kasaujui sio. Ah. Acha roho. Basi. Kunywa zote. Eh, sawa. Kunywa nai. Cha. Jamani. Hii ni barua ya posa. Na nyinyi ndio familia yangu, hakuna wengine. Kwa hiyo nafungua tu isome. Eh, sawa. Fungua barua. Maukuto hayo. Maukuto. Jamani. Bila shaka wote tumeona kinachoendelea. Emi. Naam. Mwite mdogo wako. Naomi. Naomi. Abe. Njoo. Basi manyota njema wanje na. Eh. Halo. Abe. Mwanangu. Hongera sana. Furahi. Na jambo la furaha, jambo la neema, jambo la baraka. Furahi sana mwanangu. Hongera sana. Unaniheshimisha baba yako, unajipa heshima wewe mwenyewe na ndugu zako wote, na maana familia nzima itakuwa na heshima kwa sababu yako wewe. Umepata mchumba. Unaona hii barua. Hii barua ya uchumba. Uchumba baba. Kuna kijana mmoja anaitwa bwana Ricardo Momo. Amekuchumbia wewe na anataka kuoa. Si unamfahamu? Mimi simfahamu. Na si kumfahamu tu. Mimi siko tayari kuolewa naye. Makoto, muda makoto. Kwa nini unataka kuolewa naye? Baba, mimi nina mchumba wangu. Una mchumba? Mchumba gani ambaye mimi simfahamu? Mchumba ni yule ambaye kaita barua ya uchumba kwako. Ndio mchumba ninamfahamu. Huyo mwingine simjui. Sawa. Baba, utanisamehe sana babangu kama nitakuwa nakukosea. Utake, usitake mimi siolewi. Siwezi kuolewa na mwanamume ambaye simpendi. Naomi. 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 We Naomi. Hii? Jamani. Wewe kachanganyikiwa? Atake, asitake. Lazima ataolewa tu. Ha? Yaani mimi dadake toka nimezaliwa mpaka leo sijaye kuletewa barua. Yeye analetewa barua anasema mtaki wa mchumba. Sasa yeye anampenda angemkuwa anampenda naye sangesha mletea barua hapa. Eh. Faza, asikuletee salao. Kimenuka. Ah. Acha nalo. Watarudi hapa hapa ndio kwa kote. Ndio. Oh, unaharibu barabara yangu mtaki. Ah, basi nakutengenezea. Mtaki bana. Nakutengenezea. Mwah, isinune. Ubusu tena. Mwah. Wewe, kwa hiyo unatuzalau kule na dingi kwa sababu ya huyu nyuki zinoma nake? Kama mpenzi wangu sio nyuki. Wewe. Unanijua mimi wewe? Unanijua nakuuliza? Nyanyuka. Nyanyuka juu. Unaka mazoya, unaka mazoya. Unaka mazoya nakuuliza. Wewe unatuzalau salao? Wewe unaumea. Twende amka. Sikiliza, mazoya twende. Unaka mazoya, unaka mazoya. Unaka mazoya, twende. Amka. Shika. Unaka mazoya. Afa mtangu angalia kwa zoya. Sawa, angalia kwa zoya. Kwanza.
Niambia kuna nini? Amepanda gari langu. Nani? Ni nani? Kaka na mtapanda gari langu. Nataka gari langu. Kwenda kakupiga? Ndio maana mimi nakwambia wewe ni mjinga, utazidi kudharau kila siku. Yaani mtu anakupiga na muangalia. Kwa nini sokote mayo mpige? Unamwogopea nini? Mkubwa. Mkubwa kipiga ni tena kajirudishie tena. Nyanyuka tena kajirudishie. Mjinga. Unaona dingi? Yaani utavuamini kama mwanao chizi. Yaani ni chizi amechizika. Nimekwenda nimemfuata nimemkuta na chizi. Unafikiri kinatokea nini? Isipokuwa na yeye atakuwa chizi. Wote mambo ya ajabu sisi. Hivi wewe naomba umechanganyikiwa wewe. Eh? Naomi mdogo wangu bahati ajirudi mara mbili. Utakuja ujute wewe. Mfano mzuri naangalia mimi dadako mpaka leo. Hii barua naoikataa mimi sijawahi kuletewa. Sasa shauri yako. Naomi utakuja ulie wewe. Mimi nimekaa hapa. Yaani wewe utake usitake lazima uolewe. Wewe lazima uolewe. Ningi mimi nakuthibitishia lazima uolewe. Asiwete mangamungamu hapa. Huyu hapa. Nataka gari langu. Umenipiga mimi kwa sababu sina nguvu hilo. Kubwa zima unyonye. Ule pale, dalele pale. Unaweza ukaniambia kwa nini umempiga mdogo wangu? Unaweza ukaniambia kwa nini umempiga mdogo wangu? Nisikize nikwambie kitu. Habari za kunipigia mdogo wangu sitaki. Tena iwe mwanzo na mwisho. Wewe mtu mzima na akili zako timamu unampiga mtoto mdogo kama huyu. Una akili nzuri wewe? Unashindwa hata kujiongeza? Nisikize nikwambie wewe. Kama ndugu zako hawataki kuja kwenye familia yangu, iwe mwanzo na mwisho kukanyaga nyumbani kwetu. Sitaki kumponza mdogo wangu. Umeelewa? Tena naomba ukome mtu mzima na akili zako timamu uweze kumpiga mtoto mdogo kama huyu. Samahani kidogo. Ozoni. Nani? Kanipiga wewe hapa amevunja gari langu na daga gari langu mimi. Alafu naomba unisikilize. Unavomuona hapa lake alijui. Yeye mwenyewe hajijui kwa kichwani kuna kitu gani. Alafu bado unanyanyua mkono wako unampiga. Nisikilize nikwambie. Hujui shida gani napata kumlea mtoto umeelewa? Alafu naomba msinipandishe mashatani yangu. Msinipandishe mzuko wangu. Usitake nipige kelele watu wote kusanyike umeelewa? Tena ukome na ukome. Mama. Samahani kidogo. Uzuri. Na kuuliza tena. Nani huyo? Baba. Ndio nilipotoka hapa nyumbani. Nilitoka nikaenda kule babani nikakutana na Bhailam. Ndio huyo. Tukaanza kucheza wote mimi na yeye kigaligari hivi. Huu ndo mwanaume ninayempenda. Toba! He? Hii kweli ukistaajabu ya Musa utaona ya Firauni. Yaani Naomi mwanangu. Umekataa kuolewa na kijana wa watu ambaye kaita barua likadomoma. Unakubali kuolewa na huyu taila huyu? Mdogo wangu sio taila. Na mimi sio taila, mfanya gari langu hapa. Yaani mchumba mwenyewe ndio huyu. Mimi sio mchumba bwana. Mimi sio mchumba hilo hi.
Niza mchumba. Afu naomba unisikilize kitu kimoja. Kama unatakiwa kuolewa, olewa, nenda katulie kwenye ndoa yako. Mdogo wangu hapo alipo lake halijui. Na hapo alipo sijui kama shughuli yenyewe anaiweza, umeelewa? Wewe ni mtu mzima, kana mtu mzima mwenzio. Achana na mdogo wangu bado ni mtoto mdogo, naye angekuwa mamangu mzima. Angekuwa ndio kwanza ananyonya. Mama. Punguza maneno. Sio unaongea kama chalani ambayo imekosa fundi makini. Sawa? Nikikuangalia wewe naona unafanana na watoto wangu lika. Kwa hiyo hata pia ni mwanangu. Labda nikuweze kitu kimoja. Kwa kuiangalia unaweza kusema ni kitu gani? Sijui. Pole sana kwa kutokujua. Ila leo utajua. Hii ni barua. Tena ni barua ya posa. Na posa yenyewe inamhusu Bibi Naomi. Sawa. Toto akilia wembe umpe mkate. Na siku zote bwana. Mapenzi haya lazima ishi. Kwani siri ya mtu ni kichaka. Na kipenda cha moyo ule nyama mbichi. Kwa vile mmekubaliana wenyewe, mnapendana. Sina yana. Kwa moyo mmoja. Na wacha moyo. Unampenda? Sana. Eti baba, nani? Bhailam. Mm. Unampenda Naomi? Mimi nataka gari langu. Au mkinunulia gari langu ndo nitampenda. Mm. Sawa. Hakuna tatizo. Gari yako utapata. Hebu nione gari. Mimi nitakununulia gari nyingine nzuri. Alafu kubwa na mwenyewe utaingia huko kwenye gari. Sawa. Nitakununulia gari nyingine ambayo wewe utaifurahia. Lakini kwanza nataka umuoe binti yangu hapa. Sawa. Na hii nampa huyo. Ukatengeneze hilo. Atandua nyingine mpya atengeneze, atandua nyingine mpya nzuri kuliko hiyo. Sawa. Kwa hiyo mimi nasema kitu kimoja. Naam bwana. Kwa vile umetamka kwa mdomo wako kwa unampenda Bhailam. Unataka kuoa mwishi wote. Mimi sina kinyongo. Mimi nakuruhusu olewa na bwana Bhailam. Kwa vile ndo mwenye amempenda. Unaona maisha yenu yataenda, yatakaa sawa mkiwa nyinyi wawili mnaishi. Sina kinyongo. Gari nitakununulia eh? Na tiondoke mpaka ununue gari langu hapa. Sawa usija. Mama, samahani swala kwa leo kukuta mdogo wako. Ila naamini ameisha. Hamna shida. Kanitunzie mwanangu. Mdogo wako namuona yale alokuwa nayo. Hamna shida, mimi niko pia nyumbani. Sawa. Ni chumu. Hilo, hilo. Huku mchafu. Mkubwa zima mchafu. Kanua nywele hizo kitu kama mshumaa.